Kwa mfano kila mmoja dunia hii ako na nyota yake ya maisha yake, vile umeitwa na Mungu ufanye hiyo mambo yote. Na kwa hiyo nyota kuna kuanga na information yako. Ukisikia kwa hivyo astrologers wana access hiyo information. Ni vizuri kuombea nyota yako. Amen. Kwamba waabudu shetani wote wanatumia majini na nguvu za giza na kusoma mambo ya watu, hawataona yangu. I speak the power of blood of Jesus and I cover my star in the name of Jesus. Amen. Amen. Mapepo pia, sababu iko katika ulimwengu wa rohoni, yanaonanga hatima ya mtu. That is why kwa familia watu wakiwa 5 na kuna mmoja ameitwa na unabii mkubwa ama ameitwa na mwito mkubwa kama mtume, utakuta hawa wengine paka wazazi wanawekwa mapepo na shetani wamchukie.